kusema kwamba baada ya matatizo ya mwanzo yaliyokabiliwa na vijana wetu, baada ya vijana kumaliza ya matatizo yale ya kwanza, hasa tatizo la kwamba tulikuwa hatuna daraja pale mtoni, basi vijana walivuka, na baada ya kuvuka wakaweza, ingawa maadui katika wingi wao tumewatoa katika kaskazini ya mto, lakini bado inaelekea vimo vikundi vidogo vidogo vinawasumbua sumbua vijana wetu kule. Na kwa hiyo kazi ya kuwatoa hao lazima iendelee. Pili, nilisema kwamba bado vikundi vya adui vidogo vidogo vinatokea Uganda, vinaingia tena kuja katika eneo hilo na kuwasumbua sumbua vijana wetu. Kwa hiyo wanasumbuliwa na vikundi vya aina mbili. Kikundi cha kwanza vile ambavyo vimo mle hatujaving'oa, na kikundi cha pili, na sehemu ya pili ya usumbufu wao unatokana na hawa wanaoingia ingia ndani ya eneo lile kutoka Uganda. Hizo zilikuwa sababu ndogo zilizofanya nikasema kwamba bado matatizo yetu hayajeshi, lakini ilikuwepo sababu kubwa, na hiyo nadhani nilieleza kwamba sababu kubwa ndio msingi wenyewe wa ugomvi ule. Kwamba ugomvi ulipoanza na wasuluhishi, kwa kuwa katika upande wetu kwa kulaani kitendo hiki, kwamba kitendo hiki ni kitendo kibaya, basi Tanzania tutawashukuruni, angalau tutawashukuruni wenzetu kwamba angalau mmekuwa pamoja nasi katika kukubali kwamba kitendo hiki. Nchi ya jirani tumekaa vizuri sana na Uganda na Tanzania na Kenya. Tulikuwa mfano moja mzuri katika Afrika na katika dunia. Ilikuwa hakuna mfano wa nchi tatu zimekaribiana kiasi hicho, zinashirikiana kiasi hicho. Ilikuwa hakuna. Na kusema kweli, mtu anaweza kusema chanzo cha kutuvurugia Afrika Mashariki ni balaa huyu wa Uganda. Kama si yeye, pengine Afrika Mashariki ingekuwa bado vile vile kama ilivyokuwa zamani, singevurugika. Ilipo nchi kama moja, hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda. Kwa hiyo nasema la kwanza ni hilo. Kwa hiyo ninaposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo. Tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda kwenda kutafuta nini? Ambayo nataka kuisema. Hao mbaya wana haki ya kuing'oa. Waafrika wao wakiwa na serikali ya wenzao. Huwezi kuisamehe kwa sababu ya rangi. Serikali ya kipya, serikali hiyo wanaweza wakaogopa, wanaweza sitetei wengine itakuwa mimi. Kwamba mwalimu anapeleka majeshi Uganda kwenda kumlinda Amini, watashangaa kweli. Si kazi yetu, hatuingizi majeshi yetu sisi ndani ya Uganda kwenda kumtoa Amini. Si kazi yetu sisi. Maana ingekuwa hivyo, hivi tulikuwa tunangoja nini? Miaka yote minane na uwezo tunao. Tulikuwa hatuna sababu ya kuvuka mpaka, maana hatudai sehemu ya Uganda. Hatuna sababu ya kuvuka mpaka kwa sababu tunaichukia serikali ya Amini hata kidogo. Sijui yetu sisi, hata tungemchukia Amini kiasi gani, lakini kumng'oa si kazi yetu sisi. Mwenyewe amekuwa anapiga kelele, Mwalimu Nyerere anamweka Obote huko, yeye anataka wazimu, hiyo imemtoka. Hana tena. Lakini nimeomba aseme kwamba hana tena, hajasema. Kwa wanania ya suluhu, wamwambie aseme kwamba hadai.